Mimi ndio nilikuwa appointment ya Raila hapa Meru. Raila ni rafiki yangu, lakini jana tuliamua maandamano itakuwa. Hakuna askari yoyote aliingilia maandamano yetu. Sisi ndio tulikuwa tunangojea Raila tumwambie ya kwamba Meru hatutaki maandamano, tunataka kupiga kura. Wakati tulikuwa tunamngojea, alituma watu wake, alikuwa na 100 people, wale alituma kutoka watu wa Nyanza, hakuna mwenyaji. Watu walitoka mbali wakakuja hapo Meru, tukakutana na wao Lare, wandala wangojee tuambie Raila haki yetu, wakaleta shinda. Na ile shinda walileta, ndio tunamwambia Raila atuogopi maandamano, atuogopi lolote. Sisi tunataka kwenda kwa ndebe. Na Raila kama hataki maandamano, siku moja hata yeye Uhuru akienda Kisumu apewe heshima. Wakisa apewe Uhuru heshima, hata sisi tutapea Raila heshima. Kwa hivyo kama Uhuru apewe heshima Kisumu, hata hapa Meru Raila atukupei heshima. Na nataka kuambia Raila hivi, hakuna askari yoyote ama mtu yoyote ameingilia hiyo maandamano ilikuwa hapo. Maandamano ilikuwa ya watu wa Jubilee na watu wako watano wale ulikuwa nao kwa kiwanja. Na nataka kuambia Raila wakati hiyo ingine akikuja, kama hata kuja akiomba kura, ajue atapatana na maandamano kubwa zaidi na kali kuliko ile yeye upanga. Yeye ndiye alinifunza hii mambo na namkaunta na kazi yake yeye mwenyewe. Mimi naombea Wameru wawe na amani na tutajaribu kumaliza hiyo maandamano ya Raila.